maneno naye. Bwana yupi unayemtaja? Tutamtaja tu Bwana kwa maneno, lakini vitendo tuko mbali? Hapana. Sasa anasema wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Hii utaandika lakini utasoma. Na habari hizi za Yesu huwa haziendi bure. Ni habari zinaposemwa zinaleta matokeo kwenye maisha ya wanaosikia. Hii uwanja huu unaitwa right to play. Maana yake ni viwanja vilivyo na haki yako wewe kucheza. Nimeambiwa walikuwa wanacheza watoto mahali hapa, ukapewa jina zuri. Tunashukuru serikali imeturuhusu ya kwamba kwenye right to play pawe ni right to be saved. Saidieni kusema amen. Kwenye right to play pawe ni mahali ambako ni right to be healed. Saidieni kusema amen. Mahali hapa utapona, mahali hapa utaokoka, mahali hapa utafunguliwa, mahali hapa utawekwa huru. Nisaidie kupiga kelele za shangwe kwa Yesu. Hizo ndizo zilizotuleta. Tunayo mengi ya kusema. Tunazijua habari nyingi za dunia hii, lakini tumeletwa hapa specifically kuzisema habari za simba wa kabila la Yuda. Nisaidieni kusema amen. Katika jina la Yesu. Misimu ya kuachia. Katika jina la Yesu. Yule huduma changamka. Katika jina la Yesu. Huduma changamka, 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 changamka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso ya tumbo yanaachia. Vidonda vya tumbo vinaachia. Mateso ya mifupa vinaachia. Virusi vya ukimwi vinaachia. Mateso ya mizimu vinaachia. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia sasa. Kwa jina la Yesu. Achia. Ndani yako mambo yanabadilika, anatoa zamani, anakufanya mpya, unabadilika. Hata tembea yako itakuwa kistaa, hata kunena kwako kutakuwa kwa kistaa. Kwa nini? Kwa sababu umempokea yeye aliye na mamlaka. Baba, tunakubariki sana kwa ajili ya maneno yako. Asante kwa kuwa uko tayari kubadilisha historia za maisha ya watu. Kama yule kiwete aliyekuwa mlango mzuri, alivyobadilishwa na historia yake kubadilika, usiku wa leo maisha ya wanawake na wanaume hawa na vijana hawa na watoto hawa yamebadilishwa na wewe.